Siaya. Because Ruto ndio ameharibu hii nchi. Nataka hiyo maneno ifike. Hii nchi iko na shida mingi sababu ya mtu anaitwa Ruto. Sasa mheshimiwa Walukhe, zivuri umesema mimi sikualika wewe. Lakini ulikuja na ndugu yako team. Hapa Siaya mambo ya Ruto hatuongeagi. Kama ungejua ya kwamba kuna changamoto. Juzi wiki jana juzi bishops wa kanisa wa Katoliki walienda kumuona Ruto, wakamwambia kwamba inchi inaelekea vibaya. Sisi tumesimama na mheshimiwa Raila Odinga, engineer. Kwa nataka kushukura, kushukuru rais wetu pia William Ruto kwa kuona ya kwamba asimame na Raila kwa nafasi ya EU. Na sisi sote tunasupport hiyo.